sikutarajia blow up kupokelewa kwenye ukubwa huu ambao mimi nauona. Mimi waga na nikitoa wimbo huwa naweka tu 50% kwa sababu na mimi mashabiki wao ndo wanachagua hichi kitu ni tunakipokea kwa ukubwa gani. Sisi kwa mimi naikaga tu 50% kwa hiyo imeni surprise na pia imenipa nguvu ya kuamini kwamba inabidi ni focus kwenye vitu vya tofauti zaidi kwa sababu tumefikia huko na mimi nilikuwa natamani tufikie huko. Mbona inabidi tupokee vitu tofauti tusibaki pale pale. True. Tumalizie hii. Ni ngoma gani ambayo imekupa changamoto zaidi hapa pale ambapo ulikuwa unaikamilisha albamu hii ya Fundi na ilikuwa ni changamoto gani Rich? Kiukweli katika ngoma ambayo imenipa changamoto sio moja. Ngoma kama nne kama sio tano zote zilikuwa na changamoto ngumu ila sio leo na Big Zuri kwa iko sasa hii ilizidi changamoto yake. Hii kama kwanza file ilipotea kabisa kwanza ya audio nikajua sasa itakuwa msanii kama msanii ufix. Wewe unajua una fix vipi? File ilishapotea hapo na video mshashoot. Ikaja masuala ya video pia mtu ambaye atakiwa edit hiyo video ya Big Zuri pia muda ulikuwa umeshapita na sisi tulipitisha muda kwa hiyo akawa editing kai imeishia kati kwa hiyo hawezi kumalizia. Kuna bidii pia upe file lako ujue unamaliza vipi. Ngoma na Big Zoo sio leo. Ilikuwa na changamoto kubwa kweli sana kiukweli. Nice one. Asante sana Rich Mavoko kwa time yako. Blow.